Leo by the way, nimeenda nikatafuta daktari, nimekutana naye huko kwa Breton Pierre. Na nilikuwa nataka kupimia hizo nguvu zake. Nimejaribu daktari, nimeenda nikampata hivi pop ako hapo kwa Pierre. Kumbe yeye alikuwa ametembelea Pierre. Nikajaribu hizo nguvu zake. Wewe daktari huyo. Daktari ni wakuongopa siku hizi. Huyo daktari wako kuna mababu wake, hata sijui anawapeanga nini, lakini ni sawa kwa sababu nilikuwa nimebeba hadi zile coins za Alex, ile Alex Mondana. Coins zake nilizipata hapo kwa nyumba ya sister yangu, nilikuwa nimebeba hizo coins. Daktari mwenyewe ndiye amezichukua hizo coins, hata sijui amepeleka wapi. Nani ikikuja kwa ndoto niulizwe coins zilienda wapi, na zilikuwa zimeachwa hapo na sister yangu, maybe ni deni, itabidi nitafute pesa nyingine kweli. Na hizo zilikuwa zimeachwa hapo kwa sister yangu, sijui ilikuwa deni ama ilikuwa nini. Lakini huyo daktari kuna venye ameniwarn, amenipea warning kadhaa. By the way, kidole yangu ikasimama hivi, mkono bado ikakaa hivi, ni kama imesimama kama kijiti ya mtu, kama kikingi ya stima. Imagine hata sivi mpaka mkono hapa ikakaa kama inatokana ngozi. Imagine, lakini tumeongea na daktari akanipea warning kadhaa, moja mbili, lakini chini kuna mauchungu kwangu ni vile huyo daktari wao aliua sistangu. Na sioni vile naweza mwacha hivyo. Sasa nikimwacha hivyo yule daktari, hata kama ni mbo msamaha, sistangu hajapata haki ya kumwacha. Imagine bado nashughulika vile matanga inasonga hivi, tu nipumzishe huko nyumbani ushago. Na au daktari wenyewe hakuna usaidizi wanaleta, hakuna nini. Mi bado nasikia naumia kwa sababu hiyo mambo wanaendeleza, na nimesikia bado wanaendea mtoto Mombasa, lakini wakienda na warudi nitatafuta. Kuna mtu nataka kutafuta, nimuulize maswali kadhaa walai, ama nishughulike na daktari peke yake kwa sababu ni alimaliza sister yangu. Sasa kwa maana huyo daktari ni kama anaabudu mababu wake wako na nguvu, kwa sababu mi amenitingisha kiasi. Nikasikia 1, 2, 3 hadi mi mwenyewe ni mwanaume kabidi nipige magoti. Msije piga magoti, imebidi nipige magoti, nikainua mikono juu, nikamwomba msamaha. Na daktari mwenyewe tumekaa dakika kama sijui 10-15 hivi, ndio akakuja akaniambia, kijana Oscar, nimekusamehe, ni vile wewe ni brother ya Fei. Hiyo kitu bado imenishtua kwa moyo, hadi saa hii nimeshtuka, sijui hata nitapita wapi nikienda nyumbani, kwa sababu kama naona bado daktari kwa nyuma yangu, kwa sababu ameniambia kama nataka kufuata sister yangu Fei nipite nikanyange hizo steps, yani nipite hiyo njia sister yangu alipita, yani niendelee kukua road mpaka ananipoint hivi na kidole. Nimesikia hadi daktari mno, nimesikia hadi akanyeka kofi huku kwa mgongo. Ameni slap kadhaa, ni vile mkono wangu ulikuwa umesimama hivi, hata singemfanya chochote. Ningekuwa na uwezo, yani mimi ningekuwa na uwezo, ama ningepata tu uwezo times tu kama hiyo yake, nilikuwa sasa nimemalizana na daktari. Kwa sababu mimi vile sister yangu amelala mochari,
na bado tunafuatilia vile itaendelea nini nini. Daktari bado anaendelea kunipea uoni. Sasa amenipea uoni. Uoni na sio moja, uoni kadhaa, imagine. Ananikumbusha bado mambo ya sister yangu mwenye amekufa fei. Hata ananiambia mimi nikicheza, nikicheza hivyo unaendelea, bado nitapasa we kama sister yangu. Na mimi hata hiyo sijafurahia hata kidogo. Hiyo ni kitu imenipea kiwewe moyoni mwangu. Yani hata saa hii nasikia roho yangu inadunda tu, inapiga kupiga, yani napiga kupiga. Na ameniambia bado atanitafuta, ameniambia bado atanitafuta, lakini mi tu nimemomba msamaha. Ukiona mwanaume akiomba msamaha, jua hiyo mambo kama imemfika mwisho, kwa sababu hiyo nayo mi sijaiona. Daktari anakuzungushia tu kitu hivi once nakwambia, sijui mababu ndio 1, 2, 3, mkono wako unakaa hivi maji. Hii ingine nasimama hivi inaanza kutoka na ngozi. Hiyo bado ni mnoma. Sijui aliendanga wapi, sijui aliendanga inji gani. Kwa sababu hizo nguvu zake sijui alitoka Mombasani, alitoka Tanzania ama alitoka Nigeria. Sijui nimuulizie kama kuna mtu ako na siri za huyo daktari aniambie bado. Hata mimi naweza enda mahali aliendanga na nirudi. Na nirudi hapa Kenya nipambane naye vilivyo. Kwa sababu bado nasikia sina haki. Sister yangu bado mahali amelazwa, imagine. Hata nikifikiria saa hii nasikia tu ni kama machozi natiririka. Hata usiku nikifikiria tu naenda kuzika sister yangu, inakuja tu kwa ndoto nikiwa nimelala. Yani sister yangu vile tulikuwa tuna communicate na yeye akiwa hai, vile tulikuwa tunasaidiana, saa hii imagine simu yake imeekelewa hapo kwa meza, hakuna kitu nafanya, iko tu hapo. Mi hata sielewi, manguo zake ziko hapo, zimejaa hapo kwa nyumba. Sijui tupeleke wapi ama tupelekee watoto huko. Mungu ndiye atajibu kwa sababu sioni kabisa.